doubt na ndugu yangu. Sasa kana nielekeze namna ya kuadi shape mbalimbali. Mm? Na kuadi shape mbalimbali kwenye hiyo nani. Microsoft Word. Nenda na Microsoft Word. Nisha kuadi shape mbalimbali tenge kama kaida hapo kwenye insert. Tutakuja hapo kwenye clip out kule kwenye shape hapo. Tutachagua shape mbalimbali na kuadi nitaka sisi hapa. Kwa mfano labda mimi nataka hii hapa. Hii labda iko hapa. Nataka hii hapa. Nitaiweka hapa. Nichukue tena hiyo. Hii hapa. Nichague kwa hapa. Hii hapa. Hapa inakuwa tayari. Naweza nika arrange upya. Unaona hii. Ya baba na nifanye hivyo. Nataka nipandishe ile ile. Naweza nikafanya na ujua mimi. Na hii ndio natumia wengi sana kwenye magazeti ni. Wana shauri ya hapa unaweza kaandika maandishi yako hapa. Na nataka wewe. Hivi. Ah, nataka wewe. Tendelea kunisikiliza.